وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرزازا إجماني كركا برنامج ييتو كركا سؤالي نمجيبو كركا شانل ييتو شانل شعر والد شيخ أبوي ليلو تاريخي كومي ميزيواني ماكا شريني شرناموي إيو فقيرو ميزو شعباني تاريخي شرناصبا ديرو كونامي شيخ محمد خليف إجيما شيخي كرك برنامج يترك أسؤال إنما جيبو نجيما جزاك الله خيرا شيخنا الفاضل ديكو سؤالي بنسلق سؤالتا شيخنا الفاضل سؤالي كان هل ما تبليغي لم نلاو خفانيو يأروريتي كرك سنة يو سؤالي كان سؤالي بيلي كرك سنة انتوم محمد صلى الله عليه وسلم ييمو kubigilwa wantu mirango kambilowa ndoni misikitini na kendowa kuruji ni sunna hal mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faramile wantu wa islam wote kwa wanakuwa magrupo grupo fulani grupo fulani shekuna afiduna barakallahu fik. Okay, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. اولا شكرا ونجمشا كرك برنامج اي. ثانيا سؤالي يا طرف يا جماعه التبليغ جماعه اي ني جماعه اسلاميه يا سسيله كرك معنى انتي زما وهندي انديا يا سسيله ني معنى ني جماعه ufanya dawa ufanyo kazi yao kuwaona kuvila watu kerka dawa isa jamaa hiyo wanazo zintu maana mukhalafati kerka yakanra maana hiyo tawakshika aqida ya ahlu sunna wal jamaa takuona ni mbali mbali firqa mbali mbali takuona wengine maana ya aqida yao sio ahlu sunna ni watu wote hilano maana hawafanyi ihtimamu aqida na hikodhelowi ba aqida maana tauhidi watu hawafaramowi zintu za tauhidi. Ya pili karka zintu za mukhalafati ningi upatikano kao nini hawa maana sio watu wenye ilmu maana upo ihtimamu ilmu siwo. Ya tatu ni wantu ni jamaa ni grupo inayo tanzimu inayo inayo amiri inayo isa tanzimu jamaa karka dini ya Islamu hizbu hizbu kuwa mujitu subhanahu wa ta'ala na mtumewa rebele fanyo hizbu fanyo jamaati karka Islamu katike. Mujiru subhanahu wa ta'ala adile wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Tafarruk fanyowa uuni jama'a fulani, uuni jama'a hebeni, uuni tablighi, uuni sufi, uuni ikhwani. Izo zote zi rebele. Na mtume sallallahu alayhi wa sallam anaye rebele maana iftiraq kuwa wantu wa Islamu kuwao wanakuwa maana zigawa grupo wanakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam rebele katika hadithi ya iftiraqi sataftariqu ummati ila 73 firqa hadire katika ummatia watakuwa zigawali 73 kulluha fi nnari illa wahida wote watakingia muloni ila wahida maana isa tahadharowa maana shikowa sunna ya mtume kurashowa na maana manhaji ya salaf asaleh kurashowa masahaba na mtumewe siwo karka manhaji yao maana lamna ya tablighi hufanyo wakadhalika karka zintu mukhalafati ningi wanazo hutumikira
hadithi za dhaifu tumikiro ningi karkaziwa zao takuona fadhailu la amal zao somo zote hadithi za dhaifu na zingine mauduati maana hu ije na kadhalika wantu hawafaramowi maana hairebowi shirki na bid'a na zitu zingine basi fadhailu amal takambira inasalowa inafungoa iskodoa wanafaq zote ni jawabu sura lakini wantu mukhalafati zao mfanyo zinakuonoa hawarebowi basi jamaa hii wanazo mukhalafati ningi na mtu haijuzi kuwaona kenda nao wa nakusafira nao na kuhadda kuwao maana na kenda kufanya dawa maana hata ichiwawe ni mtu nayo ilmu mbe mtu tanayo ilmu haijuzi kuwaona kwa racha kasani ndiwoba watakutiro karka grupo yao watakutiro ama mtu nayo ilmu naye haisuloi kuwaona kenda nao ichiwae na maana na kenda na kadira au kwa padawa hiyo ni jawabu mbali lakini kwao na kenda na kuarasha miezi mitatu na kulaoa miezi minne na kulaoa siku 10 na kulata ahli hiyo na kulata wanao na hiyo nayo sio maana haisulowi mtu nayo ilmu kufanya jawabu hiyo ama lamna yao huvilo watu katika daawa kendo kubigwa milango ya watu hiyo sio lamna la ya salafu salih chivilo watu wa salafu salih wachenda watu maana wachenda lo fanyoa daawa chendoa sukuni chendoa mahala ya watu udir kamano kendo waktomolo kilma kambilo haki nzo kwa na kuleta misikitini chilaweni hata wengine takuwa wana utawako ba tayari kenda misikitini wengine taonazo banguo zaiza khosbo ambilo ilawa inenda tuta ndisishita kupungua ndisishita kuije hiyo sio lamna ya da'wa lamna ya mtume sallallahu alayhi wa sallam na masahaba washifanyo basi manhaj yao ni manhaj nchaikuwa afika manhaji ahlu sunna wal jamaa na manhaji ya salafu salih chaikuwa afika mtu suluwa kuwae na kepuka jamaa kamba iyo ya kuwae na maana na kurasha wantu ahlu ilmi wanayo ilmu wanayo maana aqida salima aqida yao ni aqida tu ahlu sunna wal jamaa na wenye ilmu na kubarsho wantu ilmu ya shar'i na kubarsho alkitabu wa sunna ama lakini chibuhawe la warashi za wantu awa hawa kubarshi ilmu wala hawa kubarshi aqida sahiha basi usulowa mtu kuwae na kuwa epuka wantu kamba awaya جزاكم الله خير شكرا الفاضل قبل اسك الله وكثر في جاوز متبليقي متبليقو في لوان في مزمين كانوا باكستاني نمشي انا في لوان في دو كربلاء شيخي مونا هاو في لوان في دو مكه اما مدينه شيخ نامونتو وقادره كواي كدعوه كواي نكنا نكوزور انت زينينه كينجل سفاري يا دعو اخري لا جابيو شيخ اما معناه كوا kuvila wantu kambiloa endra ingila safari hiyo ni jawabu jintu bid'a siwo maana lamna ya masahaba washfanyo kwao maana wanakingila safari kenda muifurani kwao wanafanya tablighi inakanto wa miskitini wantu wanakudirika mano jamaa hizo zote jisao hufanyo maana kila mu'tamar zao za maka mathalan rero karka maka mezi fulani itakudirika maneno wa India na mezi fulani itakudirika maneno wa Pakistani maana watu watakuwa lata wana wao watakuwa lata ahli yao masuli ya ningi wengine hata maana watawanayo numbani tawanayo yao kuja chambilo wena kufanya amin wala tile mujitu na mtumewe سبحان الله وين كضيع حقي وانا وين كضيعه معنى مجيت خفنيز مسؤول خفنيزو كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته
سيو جس لمنا يون جنا كن روا ودو خروج الخروج في سبيل الخروج في سبيل الله سوى معناه كوينا كن روا نحن تو مسكتين نكولاو نكن روا كبيجلو بيجلو أوان تو ميرانغو سوى خروج في سبيل الله يو الخروج في سبيل الله نحن زوج كنجلو أزيت الجهادي ndio alkhuruj fi sabilillah basi maana lamna yao fahamiro alkhuruj ni lamna siwo iwafikhiro lamna ya shar'aitu ishfaramiro basi ichiwao hawa vile watu kambila inaendoa makka inaendoa madina isa watukire agenda zingine watukiro agenda zao zingine zao wanakufurisho maana ni kuwao ni jamaa inayo nidhamu inayo amiri takurasha amiri oyo yae takambiro tamtia iyo nayo jisasi chihadiro ni lamna haiwafiki shara yitu na siwa karka sunna yitu ni jawabu bidaa iyo barakallahu fiik shekhna alfadil.